tumepata simu kwa bei ambayo ni asilimia 30 chini ya ile equivalent simu ambayo tungenunua. Ya tatu, sasa tunaweza kucustomize hii simu. Nimesema hii simu ambayo sasa tumelaunch leo ni smartphone. Bei yake vile niliwaeleza wa Kenya ni $50. Nilikuwa nimebargain na hawa jamaa $40, wameniambia lazima iwe $50 kwa sababu wameweka data pia huko ndani. Kwa sababu wananiambia hii simu, smartphone, haitakuwa ya faida kama huko na simu ambaye kazi yake tu ni wewe kupiga makelele ya voice. Wakaniambia lazima tuweke $10 ya data. Ndio isaidie so that we can unlock the full potential of a smartphone. It's good to have the phone, but it's also better if you have it with data that is going to support the usability of this phone. Because it's not just a phone like Mulikamwizi where you make voice calls. And number ya tatu, number ine nimekubaliana na wao leo asubuhi, nimewashawishi ya kwamba watuweke e-citizen kwa hii simu. Ili mwananchi akinunua hii simu, tayari e-citizen iko hapo, anaweza kutafuta na kufikia services ama huduma ya serikali. Ile gava mkononi, sasa itakuwa ndani ya hii simu as a standard. Na nambari ya tatu, mumesikia ya kwamba kuna inchi zingine wako na mbinu ya vile ya kuhakikisha kwamba tunarahisisha wananchi wengi waweze kufikia kununua hii simu na kufaidika na ile services yote iko ndani ya hiyo simu na capacities ya hiyo simu. So tumekubaliana na hawa wangwana tena warudi wapange mawazo yao na ideas na wasaidia.